something again. Maybe it's a different brand from the Kenyan Makini schools. So it's a rich area. It's a suburb called Mbezi Beach. Mbezi Beach. Yeah. So some beauty here. So we're going to the hotel. Giraffe Beach Hotel. Hotel. Wow. Ramada. Ramada, yes. Hotel also. Aha. The seaside. Okay. Sema yuko mbedi unajua huko mimi sijui sisi ya tujui. Ngoja mbedi kupata tuwa mnani holi. Boda boda, salamu alaikum bwana. Marahaba, habari za hapa? John, saidia kidogo rafiki yangu. Saidia bwana. Naomba msaada wako. Yeah? Vipi salama lakini? Salama shukuru. Bari ya we? Nzuri. Nakwenda swizi nini hizi? Nyumba za swizi. Swizi nini? Ba swizi. Swizi. Inaitwa season. Inaitwa si ngoja kwanza. Season nini iko kama hivi.